Timu ya Wazito imejiongezea matumaini ya kusalia kwenye ligi kuu ya kitaifa baada ya kulazimisha sare tasa dhidi ya viongozi wa ligi kuu ya taifa Gor Mahia katika uwanja wa Muhoroni. Naam, katika uwanja wa Ruaraka, Tusker FC imejiongezea matumaini ya kunyakua ligi kuu baada ya kuilaza Kakamega Homeboyz kwa bao moja kwa bila. Na bao la pekee la Tusker lilitiwa kimyani na mchezaji Michael Oduor. Tusker kwa sasa imezoa pointi 61 ikilinganishwa na 63 za viongozi Gor Mahia.